mstari wa 6. Matendo ya Mtume sura ya 6 mstari wa 6. Matendo ya Mtume sura ya 9 mstari wa 6. Matendo ya Mtume 9 mstari wa 6. Bwana asifiwe. Tumefika wote. Haleluya. Haya ni maisha ya wokovu wa Sauli au Paulo. Maandiko yanasema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasa kutenda. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasa kutenda. Nawe utaambiwa ya kupasa kutenda. Hii ni neema ya pekee sana ya Mtume Paulo au Sauli. Anakutana na Yesu, lakini anaambiwa, sasa umenipokea mimi, nimekutana na wewe, lakini yako mambo ambayo yanakupasa uyatende ili siku ya mwisho ujiepushe na hukumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yote msiwaambie yako mambo yanakupasa uyatende. Yako mambo ya kupasa uyatende. Yako mambo ya kupasa uyatende. Yako mambo ya kupasa uyatende. Asante. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 6. Ingine. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 6. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 6. Tumefika. Maandiko yanasema, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kutenda. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Hizi ni habari za wokovu wako leo. Malaika anamwambia kwamba yuko mtu mahali fulani katika mji wa Yafa. Yeye ni mgeni wa mtu mtengenezaji wa ngozi. Naye atakwambia ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo kuokoka